ya Kristo, tunakuinua, tunakupa heshima, tunakupa utukufu, tunakupa sifa zote kwa sababu ni zako. Mfalme wa rehema katika dunia, katika taifa na katika dunia yote zima, mahali inapokaa ama mahali inapoishi, kona zote za dunia, kona zote za nchi, wewe ni Mungu na wewe ni Baba, na juu yako wewe ni yote, juu ya yote, na umetosha yote, juu ya yote, na umeketi yote, juu ya yote. Ndio maana tunakuinua, tunakupa heshima, tunakupa utukufu, tunakupa sifa, sababu ni zako. Asubuhi ya leo, Bwana, uishie milele na kutawala, tukualika ndani ya neno hili, ili Baba ukaweza kutusaidia, kutupa ufahamu, kutupa maarifa, na mwenye anapoisikiza akapata ufahamu, akapata maarifa, akapata kuelewa, kwa ajili ya utukufu wako. Tembea nasi na utulinde, sifa ni zako, kwa jina la Yesu tuombe kwa mimi. Amen. Nataka usome kitabu cha Mwanzo mlango wa 4 mstari wa 4 mpaka wa 5. Abili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamkubali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumkubali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Nataka tuongelee kuhusu kutolea Mungu sadaka katika nyumba la Mungu. Maandiko inasema vizuri, ni baada ya Kaini na Abel kuweza kufanya kazi yao ambao ni ya kuweza kuenda kutoa matoleo yao ama kufanya kazi yao na kuenda kupeleka matoleo yao katika nyumba la Mungu. Lakini maandiko inasema vizuri, Abel alienda na sadaka zake akazipeleka ndani ya hekalu la Mungu. Huyo ni Abel. Maandiko inasema vizuri, yeye akakubalika Abel na sadaka. Abel kwanza akakubalika yeye mwenyewe pamoja na sadaka zile aliyepeleka. Abel akakubalika kwanza pamoja na sadaka zile aliyeenda akapeleka, nazo zikakubalika. Kumbe hapa kuna mambo mawili. Ni Abeli kwanza alikubalika katika madhabahu. Huyu ni Abeli amekubalika kwanza katika madhabahu. Baada ya yeye kukubalika, sadaka lake likakubalika ndani ya madhabahu. Hii ni mambo mawili. Abeli akakubalika kwanza katika nyumba la Mungu. Baada ya Abeli kukubalika, nayo sadaka lake ikakubalika. Hayo ni mambo mawili. Baada ya hapo, Kaini akakuja na yake. Kaini hakukubalika ndani ya madhabahu, nayo sadaka ya Kaini haikukubalika katika madhabahu. Tuelewane, my sister, my brother, kwamba kuna wewe mwenyewe kukubalika, wewe mwenyewe kukubalika, wewe mwenyewe kukubalika ndani ya madhabahu. Kama wewe mwenyewe unaitwa David, David kwanza akubalike ndani ya madhabahu. Baada ya David kukubalika, nayo sadaka ya David ikubalike. Kama unaitwa Maina, Maina ukubalike, hiyo sadaka yako ikubalike. Maandiko inasema vizuri, Abeli kwanza akakubalika nayo sadaka yake ikakubalika. Kaini hakukubalika, nayo sadaka ya Kaini haikukubalika. Maandiko inasema vizuri, kwa sababu Kaini sadaka yake haikukubalika, uso yake ikakunjamana sana. Nataka tuelewane, uso yake ikakunjamana sana. Uso yake ilipokunjamana, akajawa na ghadhabu. Unajua uso inapokunjamana ni mtu sasa amejawa na hasira.
mtu ambapo amezao amejao na hasira na amejao na ghadhabu. Hii ghadhabu ipo muingia ndani yake, akaanza kusikia uchungu ndani ya moyo wake, kaanza kujilipisia kisasi ndani ya moyo wake. Ukisoma maandiko chini utasikia maandiko ikisema Yesu aliuliza, Mungu aliuliza Kaini, kama ungetoa sacrifice iliyo bora ningekukubali wewe na nikubali sadaka lako, mbona unasikia uchungu kuonea ndugu yako wivu, kuonea ndugu lako wivu? Hivyo ndivyo watu wanapoonea wale wengine wivu, watu wanapoenda kanisa asubuhi na mapema, watu wanapojitolea kwenda kutafuta uso wa Mungu, watu wanapojitolea kwenda kuweka vitambaa, watu wanapojitolea kwenda kufanya kazi ya nyumba na Mungu, na wale wengine wanaonea wengine wivu, sababu roho zao zimeweza kujao na ghadhabu, zimejao na hasira, zimejao na majuto, zimejao na kiburi, zimejao na kuinukiana. Kaini akaingiwa na roho papo ni ya kuinukia ndugu lake. Kaini akaingiwa na roho papo ni ya kuinukia ndugu lake. Kwa nini Kaini hakujitakaza? Kwa nini Kaini hakutake time papo ni ya kujipanga ili apeleke sadaka? Wewe sijika na kwamba kati unapeleka Thanksgiving huwa unajitakaza, huwa unajianda kama Abel, ama unapeleka tu sadaka? Sijika na kwamba wewe unajiulizaga madhabahu imekukubali, madhabahu inakutambua kama nani, madhabahu inakuelewa ama ikuelewi? Unajua, nimesikia maandiko ikisema kwamba Abel akakubalika kwanza, baada ya Abel kukubalika nao sadaka lake ikakubalika. Kaini hakukubalika nao sadaka ya Kaini haikukubalika. Ileli mtu yule, unajua kuna watu wanaenda kanisani kujaza viti, lakini hata madhabahu haijai wakubali. Wacha nikwambie ukweli. Kuna mtu anaenda kanisani kujaza kiti, lakini hata madhabahu haijai mkubali yeye mwenyewe. Ana pepa ya madhabahu. Ana pepa ya madhabahu. Ana pepa ya madhabahu. Kukubalika na madhabahu. Wewe jina lako ama uzao wako ama maisha yako ama boma yako ama mali zako. Unajua kukubalika na madhabahu, hata pesa, kuna pesa yaweza kataliwa na madhabahu. Kuna sadaka yaweza kataliwa na madhabahu. Leo ni siku ya Thanksgiving. Hata ungekuja ku Pastor Rodi, sika na kwamba umejiandaa ama umeamuka tu ukasikia kwa barabara na ni kama ni Pastor Rodi. Na ukachukua na ukakibia. Abel. Abel. Alichukua time. Alichukua time. Alichukua time. Ili akubariki kwa madhabahu. Taka nikuache na cushion mark. Wewe unanisikia? Sadaka zile unatoaga katika hekalo la Mungu, hekalo hile wewe unaenda, ambao unaenda maombi, je, umejai kubalika ndani ya hiyo hekalo? Kana sadaka zako wewe mwenyewe, umejai kubalika ndani ya hiyo hekalo? Niona Mungu wakati mwingine akinena, anachukua vitambaa, anatoa watu vitambaa, anazitupa. Kwa nini? Sababu hujai kubalika ndani ya hekalo. Wani kanisa tu umeenda kujaza viti. Wani kanisa tu umeenda kuruka. Bati ujai kubalika ndani ya hekalo. Kumbe Kaini aliishi nako amekubalika. Sababu moyo wake ndani ulikuwa umejaa vita. Kumejaa wivu. Kumejaa wivu, ghadhabu. Lakini Kaini bado alikuwa anaenda kanisani. Tuelewane. Alikuwa anaenda kanisani, tuelewane. Maana yake ukiona sadaka lako inakataliwa, jua kwamba sisi tumeikataa, bali Kristo Yesu ameikataa. Sisi tumeandika Bible, sisi tumeanzisha, ilikuwa inakataliwa. Kama ilivyosema kwamba sadaka ya Abel yakakubalika, sadaka lake likakubalika, Kaini hakukubalika na sadaka lake haikukubalika. Ina maana usipokubalika mpaka vitu zako ulicho nacho hazitakubalika. Ni vizuri ukubalike na mali zako zikubalike. Ni vizuri ukubalike na vitu zote ulicho nacho, kuanzia watoto kwenda kwa boma yako, ikubalike katika nyumba ya Mungu. Wacha tuombe. Baba, ni asante kwa sababu ya neno lako. Ni vema Bwana wa mbinguni utupe ufahamu
kwamba unakubali mtu kwanza, baada ya kukubali mtu sadaka lake unaikubali. Falme tuwezeshe kuwa na roho wa hekima na maarifa ya kujua kwamba wewe ni Mungu uonaye na wewe ni Mungu usikiaye. Tembea nasi utulinde kwa ajili ya utukufu wako. Zaidi ya mambo yote tupe ufahamu, papo ni wa kukuelewa na kukufahamu na kukuelewa jinsi ulivyo, jinsi wewe utakaye sadaka. Mtu anajiandaa na kwenda kutoa sadaka na kujitakaza na kuwa mtakatifu ili nao unaikubali. Kapokea heshima na utukufu kwa jina la Yesu aliyetenda na aliyemkosa, kwa maana kwa mimi. Amen. Ndio sasa wewe pamoja nani na walinde. Thank you.